Hajaniumba alinijua. Before he created me, he knew me. Nitakuja kuomba mtu aitwe Mwadzombo wa Rimba. One will be called Mwadzombo of Rimba. Ijapo shetani atamuiba. The devil will enslave aende kwa chuki na anasa na zinaa na uongo na machukizo mengi. And a lot of abominations. Kwa sababu mimi nilimjua tangu asili. But because I knew him from the beginning. Amen. Amen. Hata kaa huko. He won't stay there for long. Nitakuja muokoa siku. I'll save him one day. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo wewe huko hapa kwa bahati. So you are not here by chance. Ni Mungu alikuchagua. It's God who chose you. Utaipoteza nafasi hiyo mwenyewe kwa kutokuamini. For your disbelief. Na kwa kutopenda. And for not love. Lakini huko hapa kwa bahati. But you are not here by chance. Utaipoteza nafasi hiyo. You will lose this kwa kutokuamini hiyo kweli ya Mungu. For not believing in the truth of God. Hallelujah. Hallelujah.